sipigie taelezo kweli wapi? Taelezo kweli. What? Nilikuwa nafanya uchafu na chai, mkojo kwenye chai, maji kwenye chakula. Nikituma kitu naenda nakutemea maji kuku, natemea mate ndio hata natemea mate. Na nilikuwa nakata hela. Na nasema uongo. Na jingine? Nilikuwa nikifua nguo na kujolea maji afu nasuza nguo. Na jingine? Nilikuwa nachukua nguo za watoto na nanyia maji. Unafanyaje? Na nanyia maji. Maji ya nini? Ya ukunyuma. Yaani unatumia kama pedi? Unaweka kwenye nini? Matako. Kwenye matako. Na maana kwenye matako unavuja maji unafanywa nini? Ukilala na wanaume. Kwa hao wanaume unalala nao na wanakufanyia nyuma? Ndio maana nguo za watoto ndo unafutia. Na nguo za mtoto gani unafutia? Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Ni kwa sababu ya kujizuia. Na mambo mengine pedi usijui wewe. Nazijua. Na mambo mengine ulikuwa unafanya nyumba hii mambo gani? Nikaa kuja sana matusi. Matusi gani? Mwanamke wangu anavolala. Na jingine? Na ule mume wangu anafundisha matusi na alikuwa anaimba alikuwa anamwambia kama studio. Na jambo jingine? Endelea na mengine. Naambia ananiambia ajamishe gubeti. Endelea na mengine, hilo ushazungumza, ulikuwa unamfundisha matusi. Unamfundisha kulala na mwanamke. Ehe, jingine ukafanya umefanya nini jingine jambo jingine? Unamwambiaje? Ulimuita afanye nini? Jambo jingine nikufundishe. Jambo jingine ulofanya nyumba hii? Kukuta maneno yangu kubeba nje. Maneno gani? Sio maneno mengi. Na maneno gani mengine? Haya. Na jingine? Unaongea na fanya nini? Maji ya kunywa nikikutuma maji ya kunywa unafanya nini? Natumia mate. Natumia mate. Afu unatuletea. Anatolea kwenye dumu. Ehe, mimi jingine? Tayari. Bado hujamaliza. Mengi tunaongea mwenyewe. Una wanaume wangapi? 10. Kwa siku unalala nao ngapi? 5. Wote 5 unalala nao kwa siku moja? Kwa siku moja unalala na wanaume ngapi? 2. Wawili. Na hao wanaume wawili wanatumia njia gani? Wanakutumia kinyume na maumbile. Na hao wengine walobakia mbele. Na huyo juzi alokuja ulokuja paka kiuno kimevunjika, siku kiuno na sasa kime nini? Alifanya nini? Alikuingilia kinyume na mwambile. Mpaka kwa nini? Ni nani huyo? Boda. Anaitwa nani? Nisha sahau jina lake. Kwa hiyo unatembea nao afu unasahau majina yao. Umemwona wapi huyo boda boda? Hapo kile barabarani. Kwa hiyo huko ndani ulikuwa unatulisha uchafu. Umetulisha mavi, si ndio? Umetulisha mate yako sana, si ndio? Mikojo umekojolea nguo zetu, si ndio? Na jingine umefutia sana nguo za watoto mavi yako na mashahawa yako yanayotoka nyuma huko, ukichafanya matendo mabaya, si ndio? Na jingine ukitumwa kunua kuku kule za kuchoma unasimama kwanza njiani unazitemea mate. Ili tu uchafu, si ndio manake? Na jingine kitu gani kwenye maji ya kunywa unafanyaje? Unatemea mate. Jingine na chai ulitia nini? Mkojo. Ulitia mikojo. Mara ngapi? Ndio anga napika mimi mikojo. Kwa hiyo mara zote ukipika wewe unatia mikojo. Tunakunywa mikojo yako, si ndio? Na maziwa siku ile uliyamwaga wapi? Kule chooni. Kwa nini ulimwaga maziwa chooni? Yalikuwa mingine mungua mwishu kwa natoka nikamwage. Sio kweli. Sio kweli. Maziwa na mungua. Maziwa na kauka tuwa ya mungua. Maziwa uliamwaga chione kwa sababu gani? Uliamwaga tu. Uliamwaga tu kumwaga kwa sisi. Musikwa sinyo maziwa. Tusinyo maziwa, sindiyo?
saburo yako mbaya. Na umetulisha mavi mara ngapi? Mara ngapi umetulisha mavi? Unachukua unapaka mavi. Unapaka kwenye nini? Kwa hiyo unapaka mavi. Unajichokonoa kwenye matakafu unapaka.